آية مرانا هوي بيانا هوي وماما هاي سانتيني سانا تونا فراها سيزونا كفاني كوفيكا مرانا سيكو ياليو أنا فراها كونا نيني بيانا كنا ماما na wazee kujumika hapa katika hiyo kumbi hapa Murang'a. Nataka kutoa shukrani kwa gavana mstaafu rafiki yangu Mwangi wa Heria. Yeye ndiye alinitumia mimi ujumbe, akaniambia naona wakati imewadia ya sisi sasa kurudi upande hii. Nilikuwa huko Mombasa, nikamwambia nitakuja tutakutana. Nilipokuja tukakutana na yeye, akaniambia mimi yeye nataka tujiunge pamoja turudi kwa kiwanja. Basi nikasema tuendelee. Wiki iliyopita tulienda naye katika mkutano kule Kamkunji Nairobi. Yeye kule akaongea na Wakenya na kasema maneno ambayo amerudia tena hapa. Je, mambo ya Kenya Incorporated, ati Kenya ni kampuni, kuna wengine wana hisa, wengine wana hisa mingi zaidi, wengine wana kidogo, wengine hawana chochote. Yohoi hai hawindi. Akasema kama wengine hawana kama sisi, basi sisi tunafanya nini Kenya? Sijuhami. Sijuhami. Alile hiyo swali. Sasa tulisema tutakuja hapa kusikiza, kusikia viongozi wa Murang'a wakiongea. Na nimeketi hapo kwa makini sana nikisikia wale vijana, wale wazee na wakina mama wakiongea. Ilikuwa ni kama mgonjwa ameenda kwa daktari. Kenda kwa daktari, sema oh, kichwa inaniuma, tumbo inaniuma na kadhalika. Daktari asemi ya kwamba kwenda pale ni dunge wewe sindano. Hapana, anamwambia leta mkono yako. Sanashika mkono eh? Alafu sasa anachukua ile kipima hini, anaweka kwa sikio hapa. Fungua shati. Anaweka na pima kiherehere yako. Sio? Eh? Alafu anakuja kizingine, anafunga mkono yako hapa. Anapima vile damu inatembea. Sivyo? Ile anaweka kwa mdomo. Kipima joto ile, ajue joto yako namna gani. Sasa hivi anasema tutoe damu. Sinatoa kana damu. Chukua hii kikombe kwenda pale, leta mkojo yako. Sio? Paka pime ndio ajue ile kitu inadhuru wewe. Maana yake inaweza kuwa anakupatia dawa ya malaria na wewe ni mtu wa ukimwi. Sivyo? Sivyo? Ndio sababu. Sasa tumesikia, tumejua shida ya wakulima wa majani chai, shida ya wakulima wa kahawa, shida ya wale wakulima wa maziwa. Sio? Tunajua hiyo shida ya watoto ya vijana hapo. Sio? Sio? Mpaka ujue. Sasa mimi nimejisikia kwamba kazi hakuna kwa vijana wale wakulima wa kahawa. Sasa bei imerudi chini, na hata hiyo gharama ya mbolea bado imepanda juu na kadhalika. Walikuwa wanapata 120, imerudi sasa 70. Sio? Majani chai.
wale vijana wanakaa hawana chochote, kazi mtaani ambayo ilikuwa kwa katili sasa hakuna. Sasa mtu mwingine anakuja anasema vijana waache kupunya pombe, washikwe. Vijana wanakunya pombe kwa sababu hawana kazi. Sababu hawana kazi. Sivyo? Hapana, shika mtu atie amekunya pombe. Pate kazi. Sipate kazi. Pate kazi atawacha pombe. Lakini kama hakuna chochote cha kufanya, atafanya nini? Si apige pege tu. Ila asao shida yake, sio? Kwa hivyo mimi ninataka kuambia jamaa wale hawaelewi. Hawaelewi shida ya Wakenya. Sasa sisi tulisema ati tunataka kubadilisha hali ya maisha ya Wakenya. Tulisema mambo mengi ambayo tulisema tutungefanya. Lakini hawa jamaa vile vile walitoa ahadi. Wakati ile walikuwa naongea mama mboga, ati yule hasla, yule mtu wa chini, yule boda boda na kadhalika. Sasa sema namna yeye, ati chini juu, chini juu, bado msajili sema haya yote. Siku hizi mnasikia hiyo lugha tena? Mbe hasla mnasikia tena? Ati hasla fund napewa mkopo wa 500. 500 naweza kuanzisha naye biashara. 500 naweza kuanzisha biashara. Yote ilikuwa ni porojo. Ahadi mingi zaidi. Ati nikiweka Biblia chini, bei ya unga itatoka 250 itakuwa shilingi 70. Imefanyika? Wanasema tio tulipata hazina tupu. Kulikuwa hakuna chochote. Serikali ya handshake ilimaliza pesa yote. Nauliza handshake iliunda serikali gani? Raila alikuwa na waziri ngapi katika hiyo serikali? Ilikuwa na waziri? Permanent secretary? Hata kazi ilikuwa naye? Sikuwa na chochote. Mimi niambia Uhuru, ile kitu muhimu tutafanya ni kwenda kuuliza Wakenya maoni yao, bila unataka mabadiliko tufanye. Tukaunda tume jopo kazi ambayo iliuliza maoni ya watu, ikaja kaandika ile report ilikuwa inaitwa BBI. BBI, sio? BBI ilisema mengi zaidi tulikuwa tunataka kufanya. Moja yao ilikuwa ni mambo ya one man, one vote, one shilling. Sio? One man, one vote, one shilling. One man, one vote, one shilling. Sisi tulisema namna hiyo? Nasikia siku hizi wao wanaongea hiyo maneno. Kana mahakamani. Sio waka stop hiyo mambo ya BBI. Sio? Wamesahau wali sasa. Wamesahau kabisa. Mambo mengi ambayo walikuwa wanaahidi, wengine walikuwa wanasema, wengine walikuwa wanapinga yote, wamesahau. Hao watu wako na sahau sana. Ni kama yule mnyama. Ni kama yule mnyama. Tendawili. Tendawili. Tenda wili. Kuona anaona. Lakini kusikia hasikii, ile kwa kigongo. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Ni nani? Meshindwa. Unipatie mimi muji basi. Nisipie Murang'a. Si Murang'a. Hiyo ni yule mnyama anaitwa Burukenge.
Rukenge? Najibu Rukenge? Yule mnyama anafanana na mamba, unajua yeye? Yeye anaona na macho lakini asikii. Mpaka achapwe kiboko ndio asikie. Mpaka achapwe kiboko sio? Hawa jamaa wanataka kiboko ndio watasikia. Sasa sisi tulisema ati Wakenya walikuwa na shida wakati ile, na shida hiyo yuko mpaka waleo. Mwingine anaambia wewe ya kwamba walipata hazina ina chochote. Mimi nimesakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya. Najua vile serikali inaendeshwa. Tulipoingia kwa serikali na Kibaki, tulipata kama hakuna chochote huko. Lakini serikali inakuanga pesa, unarogota mwezi huu unatumia ile ya mwezi juzi, mwezi jana inatumiwa sasa, ile ambayo narogota mwezi hii itafanya kazi mwezi ambao utafuata ya kesho. Na leo namna hiyo, na yale tulifanya na ile reforms tulileta katika serikali, pesa ikianza kutoka, pesa ilianza kutoka, tunajua pale kuna mianya pale ambayo inavuja, hata ukigorogota namna gani, lakini kama usipoziba ile shimo, hiyo pesa inavuja tu, inavuja tu. Tulikubakia na Kibaki, tuzipi hapa, tuzipi hapa, zipi hapa. Basi pesa ikianza kujaa, kaanza kujaa, kaanza kujaa. Baada ya mwaka mmoja, mwaka ya pili, baada ya miezi sita, tukawa suku na pesa mingi. Tukaanza sasa kufanya miradi yetu. Mimi nizuru mpaka leo hii nimekuja mambo ya barabara. Si mimi nilikuja kuangalia mabarabara hapa? Si nimekaanza kujenga mabarabara? Si mimi nilianza? Maana yake nilikuwa nimepata pesa. Miezi sita ingetosha. Lakini hao jamaa hata kama hawajaingia ndani huko, barua ilitolewa juzi na wale waziri wa fedha Ukur Yatani, imeandikwa na Gachagua, anataka bilioni moja na nukta tano ya ofisi yake ya kununua ati furniture, sijui nini hivi hapa na pale. Tutu nanunua magari, na gari Uhuru alivachia magari mingi zaidi ambayo hazina kazi. Ati Mdabadi wekiwa ofisi hata ya bibi yake, ya bibi ya Gachagua. Sijua hawa watu hawajui kuendesha serikali, imezidi kuvuja. Hata Uhuru alipokuwa pale alikuwa na rogota, leo na kesho anatumia. Hakuna siku moja ambayo wafanyikazi wa serikali walienda bila mshahara kwa wiki tatu. Hakuna wakati yote ambaye county, serikali ya county zilikosa kupata pesa kwa miezi tatu. Ilikuwa ikikosa mwezi moja, ya pili pesa nakuja. Sasa serikali ya counties hawajalipa pesa kuanzia Januari, Februari, Machi, sasa Aprili. Pesa hiyo iko imeenda wapi? Hata kiendelea namna gani, wasipopanya ile mbinu hawatakuwa na pesa. Sisi na Kibaki tulijua uchumi kianza kupanuka, ndio kaanza hizi miradi kubwa kubwa ambazo tunaziona zote. Ile Thika Highway si tulijenga? Zile bypass za Nairobi si tulijenga? Hata hii ambayo inajengwa sasa, hii ambayo inatoka Thika mpaka ifinde kule Marua, yote mimi ndio nilichora. Mimi ndio nilichora. Na ilikuwa ingine, ilikuwa ingine ipite kule inje, ipite Sagana, ningine ipitie kutoka huko Keno, ipitie hapa Muranga, shikane kule Kisagana, ikilekea kule upande ya Nyeri. Sawa sawa? Iende mpaka Nanyuki. Haya yote sisi tulipanga. Lakini hao jamaa hawajui hili mpango, wamekuja na mambo yao wenyewe hapa na pale, ati nini
Hata hiyo mambo inasikia ya mahindi. Hiyo mahindi mbao nasema wameleta hiyo, haijaletwa na wale watu ambaye wana makampuni ambaye najulikana. Ni wale watu yao, wale. Hiyo hiko commission ambaye itachotwa pale, bei ya mahindi munga haitarudi chini. Hawa jamaa hawezi kuendesha serikali kwa njia ambayo sio ya magendo. Kazi yao ni magendo peke yake. Sasa sisi tumesema tunataka kuona kama Kenya inaendelea vizuri vile tulikuwa tumepanga. Ndio sababu tumeweka masharti manne. Kwanza tumesema gharama ya maisha irudi chini. Bei ya unga irudi shilingi 100 kwa gunia. Mnaunga mkono? Naunga mkono. Pili tumesema mambo ya Sava. Ifunguliwe. Sifunguliwe. Unaunga mkono? Unaunga mkono. Tatu tumesema tutaki wa Kenya warudi tena kwa uchaguzi na baadaye inabadilishwa. Muliziona siku ile ya kutangaza matokeo kule Bomas of Kenya, simuliona sarakasi? Tume ya uchaguzi kulikuwa na wanachama 7. Wangapi? Si 7. Sasa Chebukati na wawili wakatoa kusema matokeo, wanasema hii. Wanne wanasema hapana, atukubaliana hii matokeo ya Chebukati. Si walikataa? Si walitoka? Si walikaenda kule Serena Hotel wakakanusha hii matokeo ya Chebukati? Sasa hiyo tume ya uchaguzi ilikuwa na wanachama 7. Hawezi kuwa 6, hawezi kuwa 8, hawezi kuwa 10. Mpaka iwe kwa kimombo inaitwa odd number. Ili kiwa kama tofauti ya maoni, hakuwe na ni, hakuwe na sari. Sasa watatu wamesema matokeo 1. Wanne wamesema la. 3 na 4 ipi kubwa zaidi? Ipi kubwa zaidi? Tumara hii sababu mbaya tumeona ati 3 ni kubwa kushinda 4. Chebukati na wawili wanashinda Jerera na watatu. Tumeona haya? Kama wale wanne walikataa, na kwa kukataa kwao sasa wametolewa kwa kazi, wamefutwa, wamepelekwa nyumbani. Tumesema kama tunataka kujua haki, wale wanne warudishwe kazi. Sawa sawa? Warudi kazi. Alafu tukubaliane vile sisi tutabadilisha tume ya uchaguzi, ili uchaguzi mwingine ikija tena kusiwe na hii shida tena. Tunataka IBC nyingine iwe hapa Murang'a County. Na matokeo ambayo yamesaba Murang'a County inakuwa final. Tueleona vizuri? Ingine ya Kiambu, ingine ya Nyeri, ingine ya Kirinyaga, ingine ya Nyandarua, ya Laikipe na kadhalika. Ziwe 47. Wakati huu Bwana Chebukati ameshindwa kutoa matokeo kuchapisha kwa Kenya Gazette. Mwanake yote ambaye alitangaza ni bandia. Hajatangaza matokeo ya uchaguzi kulingana na sheria. Kila constituency hajafanya. Tumeleona vizuri? Alafu tumesema nataka ili mabadiliko tulipendekeza katika IBC, ili kwa BBI ya kusema one man, one vote, one shilling irudishwe. Mnataka namna hiyo? Mnataka namna hiyo? Ngapi naunga mkono nione hapa tena? Sasa tumesema hiyo baba sisi tulisema, sisi tulitoa ahadi. Kwanza tulisema mambo ya elimu. Tulisema tunataka watoto wasome bure.
Sinasema namna hiyo. Na tulijua pesa ilikuwa inatoka wapi. Sinasema namna hiyo. Alafu tukasema wale ambaye hawana chochote pamoja na wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Wajane. Au wale single mothers. Tulisema tuwapatie msaada. Sinasema namna hiyo. Sivyo? Sivyo? Alafu kwa upande ya matibabu tulisema baba care. Baba care. Si baba care. Ili watu waweze kupata matibabu hata kama hawana pesa. Tulisema haya. Ili watu wetu wote wapate huduma wakati wako wagonjwa. Sisema namna hiyo. Kwa hivyo yale yote tulikuwa tumeangalia na tulikuwa najua pesa itatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa natoa ahadi lakini walikuwa hawana nia ya kutimiza yale ahadi. Ilikuwa tu nilimwambia nyinyi hiyo ilikuwa ni kama kunyamba kwa punda. Sasa nikisaka maliza sasa. Nilikuambia nyinyi kwanza na lete nyinyi salamu kutoka kwa watu mbili. Uhuru Muigai Kenyatta. Pili Stephen Kalonzo Musyoka. Watu wananiambia mimi nikifika hapa nilete salamu zao. Sisi tunataka tutembee pamoja. Baba nataka nyinyi wote tutembee pamoja. Tukitoka hapa tunasema tunataka kuona kama Wakenya wote waniunge pamoja. Jamaa wanaongea juu ya mambo ya ati mtoto wa Maumau. Mtoto wa Maumau. Sasa jamaa mimi sijui kama yeye anajua Maumau ilikuwa namna gani. Maumau mimi nilipeka wakati wa hali ya hatari. Ilikuwa ni mbaya sana. Wakati hiyo ilikuwa radio inatangaza kwa Kiswahili ati wa Kikuyu, wa Meru na wa Embu ni watu hatari. Ukiona moja piga ripoti kwa polisi mara moja. Walikuwa wananyanyaswa. Kule kwetu kuna kisiwa ndani ya Lake Victoria inaitwa Mageta. Maumau walikuwa nafungwa huko. Hata wazee Waruru Kanja marehemu walifunga huko Mageta. Na walikuwa natesa kweli kweli. Tumeona haya. Hii ndio sababu Jaramogi alipokuja katika bunge. Jaramogi ndio alipeleka mswada kwa bunge. Kuangaliwa kwa hali ya jela vile Maumau walikuwa nateswa ndani ya jela. Kule Hola, kule Manyani, Kirigamiti na kadhalika. Ndio wakaongea wakasema kwamba Maumau ilikuwa ni liberation movement. Na wakapiga ni mpaka Kenyatta akasema Kenyatta ndio kiongozi ya watu wetu. Yeye na wale wote ambao walifungwa wakati hiyo. Bwana Gikonyo Kiano ambaye alikuwa mbunge wa hapa Murang'a ilikuwa inaitwa Fort Hall. Alimkataza Jaramogi akasema hapana, wale walikuwa viongozi wakati ile lakini sasa si ni viongozi. Kiano opposed Jaramogi and he was the representative of Murang'a here. Baadaye watu wa Murang'a wakatoa taarifa wakasema wanaunga Jaramogi mkono. Kule Eldoret wakasema tunaunga Jaramogi mkono. Na Mombasa na kadhalika. Ndio Jaramogi kaanza movement inaitwa Uhuru na Kenyatta. Wakasema Jaramogi alikuwa anasema Kenyatta na Uhuru. Wao walikuwa wanasema Uhuru na Kenyatta. Tupate Uhuru kwanza alafu Kenyatta tolee jela. Jaramogi akasema pana is not Uhuru na Kenyatta, is Kenyatta na Uhuru. Kenyatta afunguliwe ili atuongoze kwa uhuru. Tuelewana vizuri? Kwa hivyo yule jamaa ambaye naongea ati yeye ni mimi mtoto wa Maumau hajui.
wakati shida ilikuwa mbaya kabisa katika taifa hii, Wakenya walimungana pamoja, Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, Waluhia, wote walikuja pamoja. Kwa sisi tumesema tunataka Kenya iwe kitu kimoja. Hapana leta siasa ya ukabila ya ubaguzi. Raila ni adui wa Kikuyu. Wakati wa giza tena wa chama moja, mimi nilikuwa pamoja na Kenneth Matiba na Charles Robia. Nilikuwa nakujaga hapa hapa Embassy House kwa kama Matiba. Tunakaa hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Tuliposema kama ni mbaya ni mbaya. Kama ni mbaya ni nini? Mimi na Matiba na Robia tukasema tutafanya mkutano kule Kamkunji. Tuulize wa Kenya kama wanataka multiparty au hawataki. Nyayo walisema haiwezekani. Itachukua miaka 100 kabla Kenya haijakuwa multiparty. Basi tukakaa na Matiba. Tukubaliana wewe chukua wale watu matatu yote. Wasanye watu walete kule Kamkunji. Mimi nitaleta watu wa Gor Mahia. Hapo kwa Kamkunji. Tutaenda. Tutasema wapendi wasipende tutafanya nini? Tutaenda. Pas. Ilikuwa ni 7/7. Ilikuwa ni hivi 7/7. Kufika 2, Matiba na Robia walichotwa. Wakupeka ndani. 4, baba akachotwa. Peleko ndani. Tulipelekwa ndani. Eh? Tulipelekwa ndani wakati hiyo mpaka Matiba akapata stroke huko ndani. Robia vile vile akapata majeraha huko ndani ya detention. Karibu sauti yake. Sio? Wakati huo huyo bwana Gacheta alikuwa dio ya bwana Nyayo. Sio alikuwa dio ya Nyayo. Alikuwa dio ya Nyayo. Wakati tulikuwa tunapigana na Matiba na Robia na wale wengine. Kwa mimi nimekuwa pamoja na Wakikuyu tangu zamani. Isitoshe, ulipokuwa tumegawanyika katika upinzani, nani achukue? Nyachae anataka, Saitoti anataka, Wamalwa anataka, Kalonzo anataka, Mudawiri anataka. Mimi ndio nilisema Kibaki tosha. Kama nilikuwa mimi sitaki wa Kikuyu, sikujua Kibaki ni Mkikuyu? Sikujua? Sinijua? Lakini